Jude Njomo, mbunge wa Kiambu. Haya dio. Azimio! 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 Baba, asanti sana kwa kutualika hapa. Nataka kuwabia kitu moja. Kutoka mimi nizaliwe, nimesikia mmesema nyinyi mmechagua baba mara mingi. Mimi kutoka nizaliwe sijachagua baba. Kazi yangu ilikuwa kuharibu jina yake na kunyima yeye kura na kuhakikisha hatapata kura. Kwa sababu kwa Kiambu hatukuwa tunapatia yeye kura. Lakini sasa tumeona mwangaza na tumesema huyu baba ndiye tutapigia kura tarehe 9 mwezi wa 8. Ebu niambieni, nyinyi mutampigia kura? Mutampigia kura? Ebu nionyeshe kwa mkono yako. Ya pili, mimi niko member wa budget committee katika bunge. Sisi ndio tunagawa pesa katika nchi hii. Na kwa kamati yetu tunakaa na huyu mrembo anaitwa Naisura. Na ni mrembo ambaye ako na hapa. She has beauty and brains. Na ametusaidia sana. Na anajua kuwatafutia mali. Mungependa aendelee kuwatafutia mali? Mutamuchagua? Mutamuchagua? Ebu nionyesha kwa mkono. Katika ile bunge ambayo ilikwisha. Katika ile bunge ambayo ilikwisha ya 11. Mimi nilikuwa member wa Environment Committee. Na ile kazi ambayo huyu mheshimiwa huyu lesiambe huyu ile alikuwa anafanya, ni sisi tulikuwa tuna supervise yeye. Na mimi kama najua mzee wa nguvu, najua naitwa mheshimiwa lesiambe. Mutamuchagua? Asante sana. Mutamuchagua? Hebu nionyeshe kwa mkono. Asante mheshimiwa. Asante sana, Mungu awabariki. Haya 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 haya, Samburu wewe. Haya, anayefuata ni mheshimiwa ambaye anaitwa Babu Owino. Babu